Habari yako mzee? Mzuri sana. Huko mko aje? Salamu. Sisi ni enumerator, tumekuja kukuhesabu. Okay. Lakini kando na hiyo, hata mimi ni mhubiri wa injili. Enumeration ni leo? Ni leo. Okay. Unajua tumekuja kuhesabu watu, kazi ya serikali, lakini tumekuja hata kuangalia kama umehesabiwa katika kitabu cha uzima. Okay. Sasa unaweza nikubali niingie tuongee tufanye kazi ya serikali? Kwa nini uingie? Tufanye tu hapo nje. Ah bwana, hii ni kazi ya serikali, lakini hata Biblia inasema nabii hakubaliwi. Kwake. Unajua nabii hakubaliwi pale anapo. Ingia tu. Sawa sana. Hey, kazi ya serikali, kazi bila malipo. Mzee. Unaweza kuwa na chai bwana? Hey bwana, huku kwetu hatukulangi. Unajua hii kazi ya enumerator bwana tunachoka. Tunapiga. Poleni sana. Bwana. Sijui tuanzie wapi. Serikali yetu sinajua tu. Sijui tuanzie wapi. Sasa mimi utanipatia details zako. Okay. Alafu tuziandike chini. Tufanye kazi ya serikali, si ndio? Ni sawa sawa. Kama namna gani? Kama muda gani hivi? Sio dakika mingi, dakika 5 hivi. Tano ni mingi. Tutakuwa tumemaliza. Lakini sawa, twende tu. Ni sawa sawa. Sasa tutaanza na jina lako ni nani? Mimi naitwa Paul. Unaitwa Paul. Unakumbuka kwanza kuna Paulo wa Biblia? Aligonga injili bwana. Aligonga injili. Kwanza alianzia South Africa, akaenda Vietnam, akatokea Makedonia. Paulo alikuwa South Africa? Wewe wani usomangi Biblia wewe? Okay. Sasa unaitwa Paulo. Paulo. Sawa sawa. Jina ya pili, sio jina ya pili, wachana na hiyo ya Isaidi. Kuna bibi wakapi? Hiyo swali inafaa kuulizwa kweli? Hapana, si ni mambo ya serikali umeandika hapa ama unataka nikuonyeshe? Sawa, niko na wawili. Kuna bibi wawili. Na hii economy ya sahi bibi wawili utawezana nayo? Wewe ndiko bwana. Hata Mungu mwenyewe amesema kwa Biblia, tafadhali. A man shall leave his home and be united with his wife, not wives. Baraka bwana. Mungu akikupa baraka mingi utakataa? Baraka gani? Hiyo ni hujuma. Hapana. Tuendelee bwana. Wewe unaona hapa leo nikimaliza kazi ya serikali nitaanza kazi ya injili. Ni sawa sawa. Alafu kuna watoto wangapi? Watoto watano wale nakumbuka. Watoto watano. Hata Biblia inasema, unajua Biblia umenikumbusha, Biblia inasema palipo wawili watatu, unajua kiadi inakuwa watano. Lakini sasa kuna bibi wawili wako na mimba. Sijui itakuwa bibi wangu wawili wako na mimba nyingine. Sasa sijui wanahesabiwa pia. Wewe badala ya kutumia nguvu yako kusoma na kuomba unatumia kitandani, si ndio? Ni sawa. Hii serikali. Wewe tuendelee bwana. Serikali haki ya nani? Mtu wako serious kweli. Sasa unaishi wapi? Si ukopa kwangu juu hapa. pole kwa hayo. Mzee bwana, kwani umetembea umechoka ama nini? Ni kazi ya serikali ni ngumu sana. Unajua hii kazi ya serikali enyani hii. Bado maswali kama ngapi hapo? Maswali zinaisha, lakini unajua Biblia inasema katika kitabu cha sijui saa hii, lakini Biblia inasema unajua siku ni za mwisho na watu wenye wanaenda mbinguni ni 144,000. Si hata mimi niko wewe umehesabika kwa hiyo list ya kwenda mbinguni? Mimi naenda kanisani. Wewe uko kwa ya serikali au uko kwa ya kanisani? Mimi huenda. So Mungu anajua. Mtu kipakiwa, unaona hata mtu akipakiwa kwa car park haimaanishi ni gari. So hata kwenda kanisa haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo. Unasikia? Wewe bwana, maswali hazijaisha. Hapana, ni kidogo tu. Sasa nitaulizia zingine hapo. Unakunyanga pombe? Nikiwa na pesa, lakini saa hii sina. Unataka kunipea pesa? Jamani, hii ni injili. Hata kwanza nakuja na serafi na. Si unipe tu kwa 50 tu. Nini ningachukua mahali tu pombe kidogo. Wewe lazima nikuje tu na. Nipe tu 50. Wewe hiyo kesi unakunywa pombe na unakuvuta sigara? Hiyo ndio inishinda. Nilijaribu siku mbili kidogo kidogo nikufa kwa hospitali. Pole, nitakuombea. Sasa mzee Paulo. Naona sasa hii kazi ya serikali tunamaliza. Sasa wewe una shida yote na Matiang'i, una shida yote na President Uhuru. Okay. Lakini naona uko na shida na Mungu, kwa sababu kwenye vitu vinaenda. Hiyo utakuja tuongee siku nyingine. Haina shida. Ni kwamba wewe na Mungu mpatani vizuri sana. Unapatana na serikali, umenipatia information ya serikali, lakini na Mungu. Na unajua Mungu ndo ni msema yote.
unajua mzee tunaishi katika siku za mwisho na watu wanakufa sana. Oh, na kama maswali zimeisha. Mungu, maswali zimeisha. Maswali zimeisha lakini okay. Sasa si unajua mimi nilikuwa mimi ni mhubiri. Nataka kukuombea hii neno liingie kwako. Sasa mimi nafikiria kwamba unataka uokoke wewe. Lazima uokoke, unasikia? Sasa lazima uokoke, lazima umjue huyu Mungu. Tumekuja sio tufanye swingine. Mungu alituita hapa kufanya kazi. Mungu alituita tufanye sio kazi ya numerator. Mungu kuna mpango wenye Mungu alikuwa amesema nikuje hapa. Kesho tutaona. Mzee unanifukuza. Unanifukuza. Acha hata nichukue pale zangu. Fungua mlango hapo. Mzee, hautaki kumkubali huyu Mungu. Fungua hapo mlango. Hautaki. Mimi nakuja na hizi na mwisho ni siku mimi sio wa prophet wote. Mimi sio mara ya kwanza. Nimekuja unakuja na hivi na mnatibia hapa vitu. Mimi ni mtu wa mwisho. Mtumishi wa Mungu. Mtu wa mwisho Mungu. Tafadhali. Hata hizi tu fungu la 10. Hapana. Hizi tu fungu la 10. 10. Sawa, Mungu akubariki. Sawa, bye bye. Kwaheri.